Wana kazi moto. Naam. Bie bwana. Mimi kuja niende kazi ya swaumu. Mwanzangu si wewe ni mfungo? Tuko kwenye swaumu. Endelea, ngoja mimi niende kazi hapa. Sawa, ni kiepe hicho. Ni kiepe. Una kionaje? Ni kiepe. Afu jamaa alitengeneza leo. Kitamu. Fundi. Aki ya Mungu. Fundi. Huyu jamaa? Umefunga. Tankazia ndugu yangu mbaya swaumu haya. Unafikiri chipsi ya ndugu yangu.